Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raja. Hey. Ustadi, assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panona mapocho-pocho kunao. Ndugu yangu, unajua leo. Assalamualaikum lakin. Wewe ni Muislamu? Wewe ni Muislamu? Huh? Hii ni siku ya Waislamu. Wewe kwanza ni mkosa kanisa, wewe ni mkosa hata religion. Huh? Unakuja hapa kufanya nini siku ya leo, siku yenye sisi tunafurahia? Peleka huko tamaa bwana. Nini? Eh? Hakuna chakula tunakupatia wewe bwana. Wewe tunakujua mtu wa tamaa. Kwenda huko. Unataka vya bure hapa nini? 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 Sawa. Pia mimi nakuja na neno moja. Tarehe 25 Desemba nisikuone. Pia Yesu wetu atazaliwa. Yesu Kristo atazaliwa. Pia utanitafuta. Yesu wako, Yesu mgani? Labda wewe mganga wako wa village azaliwe. Wewe una Yesu mgani wewe? Mtu aendangi kanisa huyo anasema ati nini? Mshenzi. Na ukirudi hapa tena kukula chapati wewe, na kukata tako lako hilo dogo nonsense.